30. Tuna mshukuru Mungu Baba tena kwa siku nyingine ya Jumapili. Imekuwa Jumapili ya baraka. Haijai kuwepo na tutakuwa na Jumapili nyingine kama leo. Tuna mshukuru Mungu aliyetupa nafasi pamoja na wewe. Najua kwamba umeenda kumwabudu Mungu mahali na mahali. Na ninajua umejifunza vitu vingi kupitia ibada ambazo umekwenda. Mpendwa katika Bwana, thamani au dhumuni kubwa la maisha kulingana na Biblia ni mawili. Moja, kwa ajili ya kumwabudu Bwana. Mbili, kwa ajili ya kutumia vipawa vyetu kusaidia wengine. Kwa kama umefanya hivyo, ni kupongeze, hongera sana katika jina la Yesu. Sasa natamani kidogo kwa utukufu wa Mungu tupende dondoo chache za yale ambayo tumejifunza katika ibada siku ya leo, mlima wa maombi, Success Chapel, Zinje, Dodoma. Somo kuu liko linaitwa ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Mpendwa katika Bwana, kuna watu wamekaa wanasema nasubiri ufalme wa mbinguni. Hizo ni alinacha, sio kweli. Kusoma kitabu cha Luka sura ya 17 mstari wa 20 na 21, Mafarisayo walimfuata Yesu. Wakamwambia, tuambie ufalme wa mbinguni unakuja lini? Na nini dalili za ufalme wa mbinguni? Yesu akajibu katika mstari wa 20, ufalme wa mbinguni auji kwa kutazama tazama, kuchungulia chungulia. Ufalme wa mbinguni uko ndani yenu. Ni swali gumu, lakini napenda uelewe kitu kimoja, kwamba kabla Bwana Yesu ajaja, tulipewa dunia hii. Mungu alikuwa ameumba na akamruhusu baba yetu na mama yetu Adamu na Eva waweze kuishi. Lakini katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, Mungu akamwambia endeleeni, akawabariki, akawapa utawala wa dunia. Lakini Mwanzo sura ya 3, adui mkubwa ambaye ni Shetani alimdanganya mama yetu hawa na baadaye Adamu, wakauza miliki na urithi ulio mwema Mungu alikuwa amewapa kwa ajili ya kutawala na kutamalaki katika dunia hii. Kwa hiyo mwanadamu ameendelea kupata shida, akaondokana na baraka, akaondokana na utawala. Na Mungu kaanza mpango mwingine kupitia Abraham, Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Na ili kufupisha hadithi, Bwana Yesu Kristo akazaliwa kuja kurejesha kilichopotea. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa mtu anayemwamini Yesu anarejeshewa uraia, anarejeshewa uraia. Na kwa sababu dunia ilisharibiwa na adui, alipewa mamlaka fulani na baba yetu kwa sababu ya kunyang'anya ujinga, Mungu ameandaa mbinguni ambako ndiko tunamtarajia Bwana Yesu atatupeleka, sio katika dunia hii. Sasa twende taratibu, kwa sababu nikasoma kagumu kidogo, ndio tupitie maandiko pamoja. Kitabu cha Yohana 1:20 anasema wazi, sura ya kwanza mstari wa 20 anasema wazi kwamba wote waliompokea aliwafanya watoto wa Mungu, ndio waliamini jina lake. Unapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unahamishwa kutoka katika ufalme wa giza, unahamishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake Yesu Kristo. Unarudishiwa passport na haki yako ya uraia wa mbinguni. Uraia wetu sio katika ulimwengu bali kule mbinguni. Sasa napenda usichanganye mbinguni na ufalme wa mbinguni.
Baada ya Yesu kufa msalabani, ufalme wa mbinguni ukaingia mioyoni mwetu, kwa sababu sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yesu Kristo aliingia ndani mwetu, Roho Mtakatifu kaingia, Mungu Baba anaishi ndani mwetu. Kwa tunaishi mbinguni duniani. Narudia tena, tunaishi mbinguni duniani. Sisi ni watoto wa Mungu Baba, ambaye ufalme wake ni ufalme ambao anatawala vyote na katika yote. Kitu ambacho unatakiwa kielewe, kuna swali linaloitwa kuja kwa Yesu kwa ajili ya kutupeleka mbinguni. Hilo sio ufalme wa mbinguni. Leo hapa kanisa limekamata ulimwengu kwa sababu ni ufalme wa mbinguni. Na tunapohubiri injili kwa ajili ya watu kumjua Kristo, tunahubiri habari za ufalme. Tumetumwa sisi mawakili. Hapa sio kwetu. Dunia hii tunapita tukiwa na mission special. Lakini tuna ule mji udumuo milele, ambao bila tumeruga Kiingereza sema the master architect and founder is God. Mwanzishaji na mtengenezaji wa mji huo anaitwa Mungu. Ukitaka kuelewa vizuri, angalia kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20. Napenda ni usome tunapoongea mchana wa leo. Wafilipi 3:20 anasema, lakini sisi ni raia wa mbinguni. Tunaishi duniani, uraia wetu si wa duniani. Uraia wetu ni wa mbinguni. Anasema, na tutazamia kwa hamu kubwa Mwokozi aje kutoka mbinguni, Bwana yetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ufalme tayari tumeshapewa, ila sio hapa chini. Hapa tunapita tukikamilisha kazi na kusudi la Mungu katika maisha haya. Sasa nataka tuende taratibu, nielewe vizuri mpendwa. Ingekuwa Mungu anataka, ingekuwa ukishaokoka umempokea Yesu, unakatwa kichwa unaenda mbinguni. Lakini hatua ya kwanza, unapookoka unarudishiwa kwanza pasipoti yako au visa, document zote kwamba ni raia wa mbinguni. Manake unapokea ulinzi wa kimungu. Malaika wanakuhudumia kama mtoto wa Mungu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 nasema, wote walio mpokea Yesu aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Umetengenezwa kuwa mtoto katika falme wa Mungu. Umepewa haki ya kutawala. Kitu pekee ambacho natakiwa ukumbuke, kitabu cha Luka 10:19 anasema, nimewapa mamlaka ya kumkanyaga shetani na mumivu au maradhi aina yote, na hakuna kitakachowasumbua. Maelekezo yote ya jamhuri au serikali au falme yanafuatiliwa na askari. Malaika ni askari wanaohakikisha neno lolotoka kinywa cha Bwana linatimilika na libadilike. Mpendo katika Bwana, kwa sababu sisi na yeye wa mbinguni, Biblia inasema kuweni wajanja kama nyoka, lakini wapole kama ua, kwa sababu wakati hizi ni za uovu. Na ndio maana ukishatangaza Ukristo unapigwa vita, kwa sababu unaleta habari za inchi nyingine na unataka kuwafanya watu wa inchi nyingine wakupokee zile habari kama tulivyompokea sisi. Nataka uelewe kwa upana wake, itatusaidia kwa ajili ya kupunguza matatizo katika mwili wa Kristo. Kwa hiyo tukiendelea kwa upana wake, ufalme wa mbinguni ambao uko ndani yetu unatakiwa kuwa na vitu vitatu vya msingi kama mtu wa ufalme wa mbinguni. Raia yote wa mbinguni ana tabia za watu wa mbinguni. Namba moja, kumpigia simu Baba mara kwa mara. Unapigaje simu? Maombi. Maombi. Maombi.
Bwana Yesu katika kitabu cha Luka sura 18 mstari wa kwanza anasema imewapasa kumwomba Mungu wala msikate tamaa. Lakini katika Mathayo anasema kwamba ombeni bila kukoma. Kwa ni muhimu sana kuwa na tabia ya maombi ili kutengeneza sifa ya kumshinda shetani milele. Mkristo ambaye hana muda wa kuomba ni Mkristo aliyekufa. Anasema furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kuomba, kusali na kushukuru. Mpendwa katika Bwana, jambo la pili ni kukataa dhambi. Kwenye ufalme huu dhambi ni marufuku. Kwa hiyo ili uweze kuwa ni mwana wa mfalme na kupata nguvu ya Mungu, achana na dhambi. Mwamini Mungu kwa jambo makubwa na atatenda. Mpendwa katika Bwana, jambo ambalo na msingi sana tunapomaliza ni kwamba wewe umemwamini Yesu, na kama hujamwamini na kuomba uamue kumpokea Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na unapofanya hivyo, mbinguni kunakuwa na furaha kwa malaika. Yesu anashuka na kaa ndani yako, na wewe ndani ya Yesu. Baba anakaa ndani ya Yesu, na Mwana na Roho Mtakatifu anakuwa ndani ya Baba. Ni heshima kubwa, ni baraka kubwa kwa Mkristo yote. Mpendwa, tukiwa tunapita hapa duniani, jua tuna uraia katika mji mwema. Kitabu cha Yohana sura 21 asema, nikaiona mji mtakatifu Jerusalem ukishuka kama bibi harusi aliyepambwa tayari kwa mumewe. Ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Uwe na tabia kubwa tatu za msingi. Omba, omba, soma neno, hudhuria ibada. Lakini ukiishi katika mtazamo huu, Mungu atakupa neema, Mungu atakusaidia, Mungu akubariki sana. Nina kushukuru kwa kuweza kunisikiliza katika kipindi cha mchana wa leo. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu kwenye kanisa kwa ajili ya vipindi vinavyofuata katika ibada ya Jumapili ijayo. Napatikana kwa namba 0784405108 au 0753581973. Karibu mlima wa maombi. Naitwa Mchungaji Sapo Merrick. Tuna ibada kila Jumapili saa 3 kamili asubuhi hapo mlima wa maombi Nzinje, Dodoma. Mungu akubariki. Asante sana.